Karibu mtazamaji, unaendelea kutazama Darubini Wikendi. Serikali imeahidi kusuluhisha masuala ya jadi ya ardhi na kuimarisha haki za umiliki wa ardhi humu nchini. Akiongea wakati wa hafla ya kutoa hati miliki 1348 katika eneo la Mosiro, Narok Mashariki, kaunti ya Narok, Waziri wa Ardhi Alice Wahome alisema serikali imejitolea kufanya mageuzi katika umiliki wa ardhi kwa ajili ya maendeleo ya kiuchumi na utulivu wa kijamii. Tolewa kwa wakazi wa eneo la Olosokon zimetajwa kuwa hatua muhimu katika kuleta udhabiti katika eneo hilo. Gavana wa kaunti hiyo Patrick Ole Ntutu alipongeza juhudi za serikali ya kitaifa kuleta maendeleo katika kaunti hiyo. Sana ya mashamba ni ya kama nitamaliza wakora. Wale wanachukua, wananyakua mashamba ya wananchi bila kupitia ile njia mzuri. Na uwezi kunyakua ukipitia njia mkato. Shamba unasikia wazee hapa Joseph. Asante sana chairman wa kamati. Kwa sababu nimesikia hapa, ninajua miaka 10 wameenda kwa hii safari wakitafuta ile njia ya kuweka kila mtu kwa hii kazi. Makofi kwa kamati. Asanteni sana. Na nyinyi mkakubali kuwapatia nafasi, ndio hizi title hatimiliki zetu zimalizike na siingie kwa yule mwenye hiyo title deed.